Nyangwara, nimetoka, mimi ni mtu wa mkaaji wa Nyatieko, kijiji yangu inaitwa Mecheo. Nilikuwa kwa nyumba, papa ya huyu kijana kanipigia simu akaniambia, uko wapi? Ngamwambia niko kwa nyumba. Kaniambia ile ambayo kitu imetokea, ile kijana wangu anasomesha Kioko amekufa. Amekufa kwa nini? Amekunywa dawa. Sasa nikatoka hapo speed, ngafika hapa kweli, nimekuja hapa nimepata amekunywa dawa, na nimesangaa sana. Tumesangaa sana hiyo kwamba ni nini ilifanya akakunywa dawa. Lakini sasa kwa vile tumefika hapa, tutaongea na walimu ambao wanasomesha na yeye, pia watuelezee ni nini ambayo ilikuwa naongea kwa ambao alikuwa kwa shule, ni nini ilikuwa ambayo anaongea ili amefanya mpaka imefikia amekunywa dawa. Sababu ile kitu ambayo mpaka mtu amefikia ukunywa dawa iko chambo kingine ambayo alikuwa nayo mbaya. Kwa hivyo tunaomba katika hivi vijana wetu wadogo, tunawaomba kwa zani, tunawaomba kabisa uache kukunywa dawa. Kama umekuwa na mafikirio mbaya, kuja kwa rafiki yako, muongee na yeye, mchariane kidogo kidogo hivi, ndio ufikie mahali ambao roho yako itafanya nini? Itatulia. Haki sasa ukunywa dawa unaletea pingine kichichi, shida, bila uchumi. Naona bila uchumi ya Kenya imekuwa mbaya, hata kukaa kwa matanga itakuwa ni shida. Wewe ni mtoto mdogo kwamba uko na miaka, umefanya kazi miaka miwili. Wewe ni miaka 30. Sasa nini imefanya umekufa? Unakula msaada vizuri. Sasa nini? Sababu kama ulikuwa na kazi, tukisema ni mambo ya kazi ilikuwa imekusumbua, lakini umepata kazi. Nini? Je, nini inafanya unakunywa dawa? Ndio tunaomba hiyo vijana wetu wadogo, tafadhali msikunywe dawa. Kwa na advice, mwambie na watu, mkue karibu machirani wako, waambie nasikia vibaya nataka kunywa dawa. Eli mchariano nione msikunywe dawa, bora uishi vizuri. Tunaomba watu waishi vizuri. Hiyo ndio ninayo peke yake. Anakunywa pombe mingi yenyewe. Chuzi alikuwa amekunywa pombe, akaenda hospitali, akakataswa na daktari. Lakini hakuacha pombe yenyewe, anakunywa mpaka anajisahau mali yako. Tujui ni hiyo sasa, pengine akakunywa akasidi akaona wacha jitoa wai. Hiyo sasa ndio tumeshindwa. Lakini kwa siku ya leo tutachariana na hao walimu wao ambao wanasomesha na hao huko pale kiskule ya Kioko, watuelezee kwamba ni nini kichambo, ni nini alikuwa anaongea wakati alikuwa nao. Kijana alikuwa na familia pengine. Ana familia kabisa. Saturday alikuwa nyumbani, alikuwa kwao. Hata alifanyiwa shopping chakula kutoka huko, akakuja hata chakula iko hapa, hiyo maandishi alikuja nayo naona iko kwa hiyo nyumba. Kwa hivyo wasasi wanawasiliana vizuri. Sasa wasasi wana shida naye. Lakini sasa tumeshindwa, ni nini amefanya akakunywa dawa? Wewe kama mzazi, ushauri wako ni upi kwa wazazi ambao kuna wale vijana wanalewa zaidi? Wazazi wamejaribu kuwakanya lakini hawataki kuwasikia. Kitu naomba kweli, vijana wamekataswa wakanye hii pombe kidogo. Kitu naomba hii vijana wetu, pombe endi mahali, pombe iko. Piga tu kidogo, uende kwa nyumba, utulie, pia upate mafikiri. Sababu sasa kama huyu ni mwalimu wa secondary, sio mwalimu wa primary. Sasa akikunywa njia kama hii, hata ile shule mali anasomesa, elimu itakuaje? Watoto watakuaje na elimu yao? Kwa hivyo naomba vijana wetu wanakunywa, mkunywe pombe kidogo, sababu mwezi kataso msikie. Lakini kunywa kidogo pia upate mbia njia ambayo unafanyia maendeleo yako, unafanya njia unaenda hata kazi yako, kwa ofisi yako, ndio usongeze hii Kenya yetu iende mbele. Thank you. Kwa Swahili. Kwa majina mimi naitwa Amos Omweri Mokaya. Mimi ni mheshimiwa MCA wa Nyatieko Ward. Nyatieko Ward iko ndani ya Kitutu Chache South, Kisii County. Leo hii tuko hapa kwangu mahali inaitwa Mwakiege. Tumekuja vile tulisikia ripoti kwamba kuna kijana wangu wa ward amekufa. Tumekuja kuhakikisha. So tumekuja mpaka hapa kwa ploti. Tumepata ukweli huyu kijana ameaga. Na tujajua ya kweli ni kwa nini amekufa, lakini askari wako hapa wanaendelea kuchunguza. But vile tulifika kwa nyumba, tuliona kulikuwa na pombe, kulikuwa na dawa ya mboga. So hatujui kama imekuwa ni suicide ama imekuwa nini. Hiyo askari watatuambia ukweli. But tuseme hivi, kama kiongozi wa wodi, niseme kwa vijana wetu, kumekuwa na shida ya
shida ya pombe, shida ya maisha. Maisha generally imekuwa ngumu. So nipatie vijana wangu moyo kwamba ni kweli maisha imekuwa ngumu, lakini isifike mahali pa kuchukua maisha yako ama ya mwingine. So ni encourage vijana, wa encourage wakue strong. This hard economic times imepeleka vijana pali pagumu sana, but isifike mahali vijana watafika wanataka kuchukua maisha yao. So ni encourage vijana na niseme pole kwa familia kwa kupoteza huyu kijana mwenye alikuwa tena ni mwalimu kwa shule yangu ya Kiogo Junior Secondary School. So pole kwa familia, pole kwa wodi, na tutakie familia mema napo chunguza kujua ni nini li huwa huyu kijana. Asante. Asante.
I'm fine.